ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله خيرا. Huyo ni Idi Ustadh Idi Mganga. Inshallah tutaanza baramichi yetu kiasi ya kumsubiri shekhe hayuko mbali. Inshallah tulikuwa naye hapa mpaka kitu karibu saa 9 hivi, na pia tulisolia hapa masjid huku sehemu za Kakuma 3 msikiti wa Darfur maarufu, kisha akapata dharura kidogo akaondoka, lakini atarudi inshallah. Kwa hivyo inshallah tutamkaribisha mwalimu wetu upande wa Uislamu, upande wa Uislamu inshallah tuanze barnamiji, kisha Alhabib atakuja kusawazisha inshallah. Tutamkaribisha Ustadh Bele. Takbir Bele. Mwalimu upande wa Kiislamu atotolezee inshallah, alafu tutafunga na maombi ya Kikristo. Tumefungua, karibuni sana. Kwanza nachukua fursa hii ya kuwakaribisha, kuna Pastor John pale, kuna mapasta wengine hapo mashallah wamewasili. Tunachukua fursa hiyo, karibuni sana. Tutafunga na maombi ya upande huo inshallah. Karibuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wana kuna Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana asifiwe. Wanuwe mmoja tupekaka. Wawili. Mimi mwezi iliyopita nimetembea katika mazingira Kakuma. Nimepata kanisa 52. Nimepata pasta 207. Ni watano tu pa watano tu. 207 ni watano. Pasta msiangushe, msiangushe kanisa. Pasta 203. 1, 2, 3 pas. Wasalamu takbir. Allahu akbar. Wasalamu takbir. Allahu akbar. Pasta mimi sina mengi ya kusema. Na ala zangu nimepewa dakika 10. Na 10 tutagawanya 5 na 5. Kwa hivyo nina aya mimi nataka kutoa kwa Biblia, na mkinijibu mimi naridhi na kuwa Mkristo. Mnanikubali? Mtanikaribisha? Asante. Msomaji ako wapi? Nakupa aya, si mdomo aya. Lete msomaji. Mchungaji, habari yako? Nzuri sana. Nataka nikupe aya, nitoe aya kwa mimi Qur'ani yangu ya mtukufu, nitoe aya. Na wewe utoe aya kwa ile ile ambapo Qur'ani yangu, vile ambapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema. Na wewe ukitoa aya hiyo, mimi nakuwa Mkristo. Unakubali? Anaogopa? Haina shida, lakini
hamna cha lakini. Ningetaka tukiarifai kwamba unanipeleta vipi ndugu yangu. Mbona unaongea sana kwa sababu umesema takbiri alafu ukajimika Allahu Akbar. Huko ndio unataka unipeleke, niambie tunazungumzia nini uliye zako. Mimi binafsi nazungumza dini ya haki. Dini ya haki. Na dini ya haki ni yangu, najua ni yangu, nitatoa aya. Swali, je, na wewe unaweza kutoa aya kama dini yako ni haki? Basi haina shida. Haina shida. Sitaki maneno. Hapo umefika karibu. Maneno hakuna. Karibu. Usomaji iko wapi? Wewe unatusomea. Wewe mwenyewe. Basi kwa sababu sitaki kuja kwamba ilikuwa Biblia yako kwa sababu hii. 5:6 Yeremia. Sitaki kuja kwa dini yako, kwa dini yako kwa sababu ya hii. 5:6 Yeremia. Nasema barabara hapa. Kanisa 52. Watu 4-5. Alafu mpaka mzee mnaleta. Fanya haraka mdango naenda bana. 56 Yeremia kitabu chako soma. Nani anapoteza watu kanisani? Kwa sauti ongea wewe. Nipe bei tumpe mic. Chukua mic. 56 Yeremia. Alafu nataka wa Qur'ani. Papi, nipa dakika kidogo. Lakini tutapata Qur'ani ya Kiswahili ambayo ina tafsiri ya Kiswahili kwa sababu tusianze mada alafu ifikie hapo muda tunaumana meno sisi. Tuanze mada, sio mada mimi nauliza. Eh, msemaji amefika upande wa Uislamu. Asante sana. Mimi ni mwanafunzi, mimi mwalimu wangu bado wewe sio wewe usikuje kwa kukimbia kimbia hapa. Mwalimu wangu tumempatia dakika 10 na wewe tutapata nani dakika 10. Naam. Jamani, hapa sisi si wafungwa, tunazungumza kitu kilichoko wazi. Sawa. Na sinyanya hapa mimi kwamba wewe unipeleke tu kwa sababu umenipa nafasi mimi. Kwa hiyo unatakiwa uandae kile kitu kilichoko. Nimeuliza kwanza ili tuendelee na mdahalo. Ipo Qur'ani yenye tafsiri ya Kiswahili. Ili na mimi nikiinuka nikupe haya isilete tashwishi. Sawa. Ah, watu wamjibu. Nataka Qur'ani. Mjibu upo. Hii tuenande vizuri. Sasa narudia tena pale, narudia tena pale pale. Upo. Mimi nimeanza somewa, si ndio? Wewe kaa kwanza. Asante sana. Ukinipeleke sawa pasta. Pasta. Mimi sikuhudhuria. Nimekaa pale Sheikh akasema njoo upate burudani. Maana yake Simba kiua, watoto wanamaliza malizi. Ah, mimi ni mwanafunzi nimesema. Na huyo pasta tunajuana. Nikamwambia leo tuonane, tuulizane. Simba na yetu. Tuulizane. Sasa mimi nauliza atakuja Simba atakuja. Simba. Sawa. Na ndio maana nilikuwa nataka nikiarifia atakapokuja. Upo uso ni. 56 Yeremia usichoshe. 56 Yeremia. Haya, msomaji. Unachoka kitu gani? Tunasoma. Haya, soma. Unaongea kama mtu sijui kama nini. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 50 na mstari wake wa 6 unasema. Sasa mstari wake wa 50:56. 56 Yeremia. Inasema, watu wangu wamekuwa kando waliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza. Wamewapotosha. Milimani wamekwenda toka milima hata kilima. Hatua kwa hatua moja, hatua kwa hatua. Anza halafu nikwambia simama. Anza, nani amepoteza watu? Unajua mimi ni mwalimu na ni lazima nifuate mwanafunzi. Hawafikishaji vya kusoma. Mimi mwanafunzi. Asante, ngoja nisimame. Mwalimu wangu mpaka akija mimi na kuna paka.